Watu wamefurahi kweli kweli. Wanasema cha muchacha makosha muchacha. Cha. Kiko. Kiko. Sesema malunde sesema sesema. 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 Ah!
Masikitiko. Ah, vijana. Onjeni muone Mungu ni mwema. Aliokoka anakuwa fresh safi safi sana kwa sababu anakuwa na raha anategemea uzima wa milele. Josephu ndio watu wanacheza cheza namna hii wanasikia furaha yani raha kabisa ile ya kweli kweli. Alô? Unafikiri nakutania? Njoo kanisani yote.